Karibuni familia ya Mungu, tunapoanza somo letu jipya, na tunaangalia kwa namna ya kipekee aina ya watu wanaoitwa Waamaleki. Waamaleki ni watu wa namna gani? Kabila hilo limetokea wapi? Na tunachoangalia ni vita dhidi ya Amaleki wa maisha yako. Amaleki wanaozuia ndoto yako isifike, na tutatembea nalo kwa muda, na lengo letu likupe hekima, hasa kwenye maeneo ambayo umekwama, usogei mbele, umezunguka tu pale, na kile ambacho unakifanya mwaka hadi mwaka haufiki. Kundi hili la Amaleki, anayeanzisha vita ni Mungu peke yake, kwa sababu ni kundi ambalo linawazuia watu wasifike kwenye hatima yao. Kwa sababu hiyo, chochote ambacho kinakufanya usifikie ndoto ama hatima kikasimama mbele yako kinaitwa Amaleki. Amaleki ama Waamaleki ni zaidi ya kabila, ni aina ya roho inayoishi mpaka leo ipo, na watu wengi kwenye maisha wamekwama. Wakati mwingine tukachanganya kwenye changamoto. Nilipata changamoto, lakini ukijaribu kuchunguza haikuwa changamoto, ulikuwa na Amaleki anayekuzuia. Kwa asili Amaleki wametokea kwenye uzao wa Esau. Amaleki ni mjukuu wa Esau, alikuwa anapigana na Israeli ambao chimbuko lao ni Yakobo, Israeli. Yakobo, Israeli. Amaleki wametokea kwa Esau, almost kwenye ndugu wawili waliotokea tumbo moja, na vita vikawa hivyo vya maisha. Kumbuka, Israeli anatoka Misri kwenda nchi ya ahadi, lakini Amaleki alisimama kuua agenda ya Mungu. Kwa sababu hiyo, Amaleki ni roho inayosimama kuua kusudi la Mungu kwako. Amaleki ni zaidi ya kabila, ni roho ambayo inatembea na vizazi. Na kwa sababu hiyo, somo hili la vita dhidi ya Amaleki, na anayeanzisha hivi vita sio wanadamu, ni Mungu mwenyewe, na anaturuhusu tupambane, ama kwa kutumia neema yake kuangamiza Amaleki, kwa sababu hata kuruhusu ufike unakotaka kufika. Kwa hiyo ni muhimu sana uone kwamba kwenye maisha kuna vitu vinakwama. Kinachokuwa nyuma ya mkwamo ni nini? Angalia kwenye ndoa. Amaleki anaishi wapi? Anaweza akaishi kati ya mume na mke, akaishi kwenye ukoo, kati ya wajomba, mashangazi, baba wakubwa, baba wadogo, first degree, wale mliozaliwa watoto wa baba mmoja. Amaleki pia yuko kanisani kabisa, yuko kanisani pia. Anaweza kwenda kwenye ibada, kwenye misa, kwenye huduma. Wakati mwingine anaweza pia akahubiri. Amaleki ni roho ya namna hiyo. Inawezekana ikaja kwa ujanja, lakini mwishoni utaigundua iko hivyo. Roho ya Amaleki ni kama ya Yuda Iskarioti. Inawezekana akawa ndani kama Yuda, alishiriki mkate, lakini ndani ya dakika ndiye aliyemgeuka Yesu. Ni roho inayowageuka watu. Inaweza ikaja kwa unyenyekevu, lakini mwishoni ni maangamizi. Na kwa sababu hiyo, usimwamini kila mtu, na maandiko anasema zijaribuni roho. Unaijuaje roho ya Amaleki kwenye maisha? Inawezekana ikasimama kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto, kwa ndugu wa karibu, hata walioko kanisani hivi. Yes, inawezekana ikafanya kazi na inafanya kazi.
Kuna watu ambao mliwahi kwenda nao kwenye maisha, kazi, shughuli, ikaonekana kama tumeanza vizuri, lakini baadaye akakwambia yule mtu alinigeuka. Ni roho ya Amaleki, ni roho ya Amaleki, inafanya kazi sana, wakati mwingine kwa kujificha, lakini ipo. Sasa naomba tuanze na neno letu la msingi kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 17 aya ya 8 hadi hadi aya ya 16. Kutoka sura ya 17 aya ya 8 hadi ya 16. Lengo pia ni kupata mtazamo wa Mungu. Mungu anawatazamaje Amaleki? Ana picha gani na watu hawa? Utashangaa sana maelekezo ya moja kwa moja kutoka Mungu kwenye kundi hili. Litakusaidia na kukupa hekima nini cha kufanya, kwa sababu hawa tunaishi nao mtaani, kwenye jamii, tunaishi nao kanisani, maofisini, makazini na kila tunapokwepo. Hawa watu wapo, wamekuwa hatari sana kwenye maisha ya watu wengi. Maisha mengi yamekufa, yamerudi nyuma, hayaendi mbele kwa sababu ya aina ya roho inayoishi ya Amaleki. Naomba tusome kitabu cha Kutoka sura ya 17 aya ya 8 hadi ya 16. Neno linasema, wakati huo Waamaleki walitokea kupigana na Israeli huko Refidimu. Walitokea wakapigana. Kwa sababu hiyo, roho ya Amaleki inapigana na wewe asubuhi, mchana na jioni. Kumbuka, Israeli wanatoka Misri jangwani waingie nchi ya ahadi. Kwa hiyo on the way Amaleki akatokea, wakaanza vita. Watafute Waamaleki kwako. Ni watu hatari. They are the most wicked people ever. Kilichokuwa kwenye akili ya Mungu ni vita nao kizazi na kizazi. Wako pia kwenye kizazi chako, usiseme hawapo. Wakati huo Waamaleki walitokea kupigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Amaleki. Lazima upigane nao. Kesho nitasimama juu ya kile kilele na ile fimbo ya Mungu itakuwa mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, Musa na Haruni na Huri juu ya kile kilima. Mstari wa 11. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki alishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatoa jiwe na kuliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mwingine upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Ya Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua, ni ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena juu ya mbingu. Manake hawana nafasi mbinguni. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Bwana ameapa atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada
ya kizazi, manake mpaka vizazi vya kwetu still vile vita vinaendelea. Naamini umepata picha ya Mungu kuhusu Amaleki. Ni aina ya roho. Kazi yake ni kuwa, kazi yake ni kupinga unapotakiwa kwenda. Hawa waliwazuia Israeli asiingie Kanaani. Watu wote waliofia Misri jangwani hawakufika Kanaani. Mbele yao kulikuwa na roho ya Amaleki. Misri ni mahali pa shida, mahali pa mateso, mahali pa maumivu. Ni mahali huwezi kupata chochote, na familia nyingi ziko Misri. Kutoka Misri kuna level ya pili, jangwani. Jangwani ni mahali unapoishi kwa muujiza, waliishi kwa maana una kitu cha leo, cha kesho hauna. Jangwani, jangwani ni kama nyumba ya kupanga. Hata akija mjomba, chumba cha pili hauna. Hata akija shangazi ama ndugu yako, maisha hayaeleweki. Kanaani ni pale ambapo una shamba, una nyumba, una frame, umewekeza na vitu vyako vinaenda vizuri. Wewe ukijiangalia uko kwenye level ipi? Kuna watu wako kwenye madeni ambayo ni Misri na jangwani. Kanaani ni ngumu sana. Kila anachokifanya kinakufa, ni Misri na jangwani. Huwezi fanikiwa ukiwa Misri ama jangwani, kwa sababu sio hatima ya Mungu. Hatima ni Kanaani, ambapo una kila kitu, umeestablished. Kwa hiyo hofu za uchumi 1, 2, 3 kwako hazipo. Kwa sababu hiyo, roho ya Amaleki ni kukuzuia usifike. Ndio maana walitokea kupigana na Israeli. Ni chochote ambacho kinasimama mbele yako usifike, wanaitwa Amaleki. Na nimesema Amaleki anawezekana akawa rafiki yako wa karibu sana, mke wako, mume wako, mtumishi kanisani, mhudumu, huyu ama yule anaweza kawa Amaleki. Ni mtu uliyemwamini sana, mkasema twende, akakugeuka. Na kwa kawaida lazima asimame mbele yako, apigane na wewe na akupinge siku zote za maisha yako. Ni roho ya Amaleki. Na kadiri ya somo letu la msingi tulilolisoma, agizo kutoka Mungu na kutoka kwa Musa ni kwamba pigana na Amaleki waangamizwe. Na mfumo wa kupigana una pande mbili. Una kwa namna ya kuomba. Tutakuja kuangalia unafanyaje na Amaleki, kwa sababu wako pia kwenye ukoo, wako hata kanisani, makazini, kwenye vyama, kwenye taasisi, serikalini na kila kona. Tunaishi na watu, hatuishi na miti. Na kwa sababu hiyo, hii roho ipo inatembea, na ni lazima uifanyie kazi. Usipoangamiza Amaleki, Amaleki anakuangamiza wewe. Kwa sababu hiyo, ni lazima uwe na hekima. Tunafanyaje na Amaleki? Pasiji tuliisoma hapa, Musa alienda kileleni, akasimama kwenye uwepo wa Mungu, mlima wa Bwana. Mikono ya Musa ilipoinuka, panga la Yoshua lilikuwa kali kuangamiza Amaleki. Mikono ya Musa ikawa mizito, hakuweza kuomba. Alipoishusha, Waisraeli walishindwa. Kwa hiyo kwenye Amaleki inategemeana na mbinu unazopigana nao. Ni either unashindwa ama wanashinda, either unashinda ama unashindwa, lakini inategemeana na mbinu unazozitumia kwenye hivyo vita ambavyo kwazo unapigana nazo. Ni mbinu gani unatumia kupigana na Amaleki? Strategically, kadiri ya Mungu, mojawapo ni kuomba. Na ndio maana Musa kaenda mlimani, Yoshua anapigana. Kwa hiyo kadiri unavyopigana, manake kwenye biashara, kwenye kazi, lazima kuwe na watu wanaomba, intercessory group. Waombaji ni muhimu sana, ama watu wanaokuinua kwenye eneo hilo, unless otherwise ni ngumu sana. Kwa nini? Mikono ya Musa ilivyochoka, upanga wa Yoshua ulikuwa butu na Amaleki alishinda. Kwa sababu hiyo,
strategically, kadiri ya mpango wa Mungu. Ili upigane na Amaleki, lazima kuweko anayesimama kuomba ili Mungu akae upande wa kwako. Na ndio maana wakawekwa Haruni na Huri, wakaitegemeza mikono ya Musa. Na mikono ya Musa ilivyotegemezwa, upanga wa Yoshua ulikuwa mkali na kaangamiza Amaleki. Lazima vyote vifanyike. Kuna aliyopo kwenye ground, kazini, serikalini, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye maono, kwenye huduma na kwenye hayo, lakini nyuma yake yuko anayesimama mbele za Mungu. Ndivyo tunavyoweza kumshinda Amaleki. Kama Yoshua tu anapigana na Musa hayupo, tuelewe kabisa kuna kushindwa sana. Hatutamweza Amaleki. Huwezi kumshinda tu kwa akili zako. Tunahitaji vyote kwa pamoja, aliyesimama upande wa Mungu na yule anayeomba. Wote wanahitajika, wote wanahitajika. Mstari wa 16 akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Maanake hata vizazi vya leo lazima tuhakikishe Amaleki anaangamizwa. Amaleki ni zaidi ya umaskini. Amaleki akija kwako anaangamiza kila kitu. Anasimama mbele yako na kukupinga. Watu hao ni hatari, ni wale ambao wanauza watu, kama Yuda Iskarioti, mmoja wa wale mitume aliyemuuza Yesu. Ndani yake ndio hiyo roho ya Amaleki. Mtanipa nini niwatoe? Huyo mtu yuko tayari akuuze, hawezi jali wewe ni nani. It's spirit. Akisimama anakumaliza, hawezi kukuacha uende. Familia ya Mungu, naomba ujitafakari sana. Tunatembea kwenye hivyo vita dhidi ya hiyo roho ya Amaleki, dhidi ya hiyo roho ya Amaleki. Je, inafanya kazi kwenye maisha yako? Jitafakari sana. Amaleki yuko wapi? Angalia watu waliokugeuka kwenye kazi, kwenye biashara. Alikuja kwa unyenyekevu kama Mkristo, wengine kama hata Wakatoliki, na tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema, karibu, Mungu akupiganie, na wakati mwingine hata sala na maombi alisali, lakini pembeni yake kuna hiyo roho ya Amaleki, na kazi yake ni kukuangamiza wewe. Amaleki ni moja tu, hawezi kuachwa. Wakati tukiendelea na mifululizo huko mbele, utagundua kabisa Amaleki sio mtu wa kuombewa toba na rehema. Kwa nini waliangamizwa? Kwa sababu ni aina ya roho, so wicked. Kazi yake ni kuua. Ni wale wanaosema bora wote tukose. Ni aina hiyo ya roho, na ni hatari sana kwenye maendeleo ya watu na kwenye maendeleo yetu. Ninaomba tengeneza mfumo wa kuomba, hasa mwezi huu wa 8. Tulisema tangu tulivyoanza huu mwezi kwamba ni kupambana, ni vita dhidi ya Amaleki. Mwanzilishi wa hivi vita ni Mungu, anayepigana ni Mungu, lakini anakutumia wewe. Usiposimama, Amaleki ni hatari sana, mwisho atakuangamiza wewe. Kwa hiyo ni wakati wa kuchukua hatua, mapambano dhidi ya hizi roho. Anayeratibisha hivi vita ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Pambana na Amaleki, usiwaruhusu waingie kwenye mipaka yako ama kwenye maisha yako. Ukiwa na urafiki na Amaleki, hesabu maumivu, hesabu maangamizi kwenye hilo eneo. Ni wakati wa kuchukua hatua, na Mungu akusaidie uweze kuwajua Amaleki ni wakina nani, Amaleki anafanya kazi wapi kwenye maisha yako ya kila siku. Chukua hatua na Mungu akusaidie. Ingia kwenye maombi, hakikisha unatafuta namna ya kuomba, namna ya kuomba, namna ya kuomba na ya makusudi kabisa, aina ya maombi ya kuhakikisha unapambana na roho za Amaleki.
as much as unapambana, uwe na backup ya prayer, kwa sababu kupambana naye lazima aweko Musa aliyoko mlimani anayesimama kwa ajili yako, ili ukali wa upanga uweze kuangamiza Amaleki. Tumsifu Yesu Kristo.